panapozuka masala kama haya, masala ya tofauti za waislamu juu ya mambo kama haya ya mwezi, na tofauti ya waislamu hayako katika masala ya mwezi peke yake kama tunavyofahamu, na sote tunajua tulioko hapa na wale ambao hawako hapa, tofauti zetu waislamu hayako katika masala ya mwezi peke yake, yako katika masala mengi. Jambo ambalo kwa hakika ni muhimu tulizingatia ni masala mawili. Masala ya kwanza yanahusiana na mambo haya waislamu wanayachukuliaje, kwa maana ya kwamba ukichunguza mara nyingi katika masail kama haya ambayo ni masail ya fikhia, masail ya kielimu, ni masala makubwa mazito, lakini cha ajabu unakuta mara nyingi katika masala kama haya wanakuja kuzungumza watu ambao hawana hata misingi ya kielimu, ili ya chini kabisa hawana. Sasa kila mmoja anakuwa na nafasi ya kuweka lake katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kulingana na ufahamu wake yeye, pamoja na kwamba tunajua kwamba masala haya ni masala mazito ya kielimu, si masala sahali. Na tofauti hizi na ikhtilafu hii hasa masala ya mwezi si tofauti iliyoanza jana wala juzi, ni tofauti ya karne na karne na karne, wakati wa nyuma sana, baadhi ya wanazuoni wanaipeleka mpaka wakati wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kulingana na hadithi mnayoitambua inayojulikana kwa jina hadithi ya Quraib. Hadithi ya Quraib, alikotoka kule Quraib alikuwa ameona mwezi, akaja akamwambia Ibn Abbas, mimi nishaona mwezi kule ninakotoka. Ibn Abbas akamwambia, mimi nitafuta ule mwezi ambao hapa kwetu bado haujatokea. Kisha akamwambia, hivi ndivyo tulivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo tofauti na ufahamu zilianza tangu wakati huo. Sasa cha msingi hapa ayu alikhwa ni waislamu wafahamu kwamba masala haya ni masala ya kielimu. Kinachosikitisha katika jambo hili ni pale unapoona waislamu kila mmoja anakuwa na nafasi ya kuweka lake, mwingine kwa kusema, mwingine kupitia kwa simu, mwingine kupitia kwa mitandao ambayo leo imeenea na ala kama hizi au vifaa hivi vya simu na vinginevyo vingi. Sasa haya ndio yanayoleta utata mkubwa zaidi, kwa sababu khilafu za wanazuoni zinajulikana, kauli za wanazuoni zinajulikana, si kauli mpya. Leo watu wanakwambia waislamu wanazuoni mashekhe wametutatiza, wanazuoni wametutatiza. Hakuna mwanachuoni aliyekutatiza, umejitatiza wewe mwenyewe. Hakuna mwanachuoni amekutatiza. Kauli za wanazuoni ziko katika vitabu vilivyoandikwa vya karne vya nyuma sana. Amekutatiza wapi? Sasa tatizo hapa ayu alikhwa ni pale waislamu wanapoyaingilia haya masala bila ya misingi ya kielimu na bila kurudi katika misingi ya wanazuoni vile inavyotakiwa, na kuweza kufahamu panapokuwa na masail kama haya ya ikhtilaf, pa kutokea ni wapi na pa kupitia ni vipi, sababu si mambo mageni, yalikuweko nyuma na nyuma na nyuma, na sio haya peke yake, kuna mengine, sio ya mwezi peke yake, kuna masala mengi ndani ya swala. Pana khilaf ya wanazuoni kubwa inajulikana katika masala kwenye, ukiingia katika, ukija kwa mfano peke yake ala sabili tamthil lal hasri, ukija katika masala ya salatu alfajri, kuna masala ya kusoma kunut katika salatu alfajri raka ya pili iko au hakuna, na mengine mengi. Sasa hili la waislamu kuja kuzozana hapa mpaka tulipofikia, moja katika matatizo makubwa kama nilivyowaambia ni pale ambapo waislamu wale wafuasi wale ambao wanaitwa awam minan nas wanapotukua maneno ya hapa wakayapeleka huku, wakatukua kauli hii wakampa huyu na kauli hii wakampa huyo, kwa siku moja, kwa siku moja katika haya masiku yaliyopita nyuma, kwa siku moja waweza kupokea message karibu 20 au 30 za mwezi peke yake, waweza kupokea message 20 au zaidi za mwezi peke yake. Hii nasema hii, hivi nasema hivi, hivi nasema hivi. Sasa wewe uliyopokea hujui utafuta wapi? Kwa hivyo ayu alikhwa, hili ni jambo la kwanza ambalo napenda kulitaja, lakini ninataja masala haya baina yada ya kalima kwa mnasaba wa haya mambo yaliyotokea karibuni na bado yanaendelea. Na mizozo hii imekuweko kwa muda na inakuja kila panapotokea msimu wa ibada. Katika mwezi wa Ramadhani tunasubiri na tuko tunajitayarisha kwa ikhtilafu kama hizi, inapokuja Shawali yake na inayofuata Idul Fitri kadhalika, na kadhalika msimu huu
wa Dhulhijja pia tunaingia katika matatizo kama haya. Ajabu ni kwamba siku zingine Waislamu wengi hawashughuliki. Ukiingia sasa hivi, tukiingia katika mwezi wa Muharram, pengine Waislamu wengi ukimuuliza leo tarehe ngapi, jana ilikuwa tarehe ngapi, hajui. Na wengine hata mwezi gani hajui. Sasa wale watu wanaojishughulisha na mambo haya na lile heka heka, yuko katika mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Dhulhijja peke yake. Sasa wasia wangu ayu alikhwa ni masala haya, naomba na ni muhimu sana tuyatukulie na tuyapeleke kwa kielimu. Tuyatukulie na tuyapeleke kwa elimu. Zile hamasa za watu wengi na ile tashwish, kwa hakika mimi naita tashwish ya watu wengi sana, ambayo imewapelekea kufanya mambo haya yakawa ni utata na mambo haya yakawa ni magumu, ni mazito Waislamu kuelewa, ni kwa sababu ya kwamba watu wameingia katika mambo haya pasina njia ile inayotakiwa. Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi ana maneno makubwa muhimu na ni mazito sana anayozungumza katika kitabu chake, kitabu ambacho ni kitabu kinajulikana kitabu cha kwanza katika elimu inayojulikana kwa jina Usulul Fiqh. Hata wanazuoni wakamhisabu Imam Shafi'i ndiye mwanachuoni mwanzilishi wa elimu hii, aliiwekea misingi Usulul Fiqh. Kabla yake ilikuwa si elimu iliyokuwa na misingi, ni elimu iliyotapakaa, lakini Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi ndiye wa kwanza aliyewekea elimu hii misingi. Katika kitabu chake hicho kinajulikana kwa jina la Ar-Risala, anasema katika kitabu cha Risala kurasa 40 rahmatullahi ta'ala alayhi anasema, walau sakata fil ilmi man la hadha lahu fihi laqalla al khilaf. Katika elimu lao angalinyamaza yule ambaye hana sehemu katika elimu, yoyote ambaye hana sehemu, hana hadhi, hana portion yoyote katika elimu, akanyamaza yeye akawa yuwafuata, basi la qalla al khilaf, khilafu ingelikuwa kidogo sana, khilafu kati ya watu ingelikuwa kidogo sana. Sasa kuonesha kwamba moja katika sababu kubwa inayopelekea na kuchangia katika khilafu ni pale wanapozungumza katika masuala ya elimu, unasun la hadha lahum fi, watu ambao hawana portion, hawana sehemu katika mambo ya kilimo. Hili ndio tatizo. Sasa inapelekea kwamba wanagonganisha zile kauli za wanazuoni, na hii ni hatari kubwa na ni jambo ambalo liko na masikitiko mengine yanapatikana jambo hili mpaka katika baadhi ya talabati ilmi, baadhi ya wanafunzi wa elimu pia wana maradhi haya, maradhi ya kugonganisha kauli za wanazuoni. Atukue kauli hii ya mwanachuoni huyu aipige na kauli ya mwanachuoni mwingine, atukue kauli ya mwanachuoni huyu aipige na kauli ya mwanachuoni mwingine, namna hii. Kwa hivyo hii inaleta maafa makubwa kwa hakika katika mshtamahi wa Kiislamu, na haipeleki Waislamu kokote katika mambo ya kielimu. Kwa hivyo tuzingatie masala haya kwa busara, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala siku moja atakuja kutufungulia njia ambayo itakuwa ni nuru kwetu na itakuwa ni uongofu mzuri, itakuja kutuletea itatupeleka katika pale ambapo kila mmoja wetu anatarajia kufika.